huyu Kutima tumefanya na yeye kazi hii miaka nane. Kama singekuwa nampenda ningemrudisha namna gani? Kama mimi sikuwa simtaki, mbona nilimrudisha? Na saa ile mimi nilikuwa namtafuta, wakati mimi nilimchukua safari ya kwanza, nilikuja kuuliza nyinyi. Simu yenyewe niliangalia. Nilikuwa nataka mtu wa hapa Malawi. Na nimekuja hapa mara 100. Nikisema mbele yenu, mimi nitaunga Kutima mkono. Na sitaki siku yoyote mtu anikuja hapa niulize unga mkono Kutima. Sasa hiyo utakuwa unaniambia nini? Yeye ndio huyu, nimemwambia nitajaribu iwezavyo. Kwa sababu mambo ya siasa vikeukeu viko vingi. Lakini nitajaribu. Hata tayari wale watu wangu wa nyumbani nimewaambia, jana nilileta wazee kutoka Matungu ni huyu, nikawaambia yawa, nikawaambia huyu ndio mtu wangu, si ilikuwa jana? Nyinyi watu wa Malawa, si mpaka lazima Kutima atafute kura hapa, kwa sababu akisimama kura hiyo iwe wazi, mumpigie kura.